Aló. Yes. I got it, baby. Hey, sweetie, my dipsy. My slim said. Yes. Umesindaje. Yes. Professor is just here chilling, waiting for you, Jaber. I'm well prepared. Hey, yes. Umefika wapi, sweetie? Yes, umetoka. Yeah. Okay, babe, see. Okay, anakuongojea. Sa kuja tu, kisuka tu stage. Well, kisuka tu stage, uniambie. And then I will see how I can pick you from there, or I will direct you. Okay, sa baby. Okay, sweetie. Aya. Hey, Jaber. Leo ni leo. Atemaye kezo, ni mwong. Ni kama game ya Liverpool na Manchester United. Ikisikana kijwa na kijwa, rando na rando. Nayo, nayo, kwa matako, kwa matako. Na sasa, hii kwe yangu, hii kwe yake. Hii yake nataka niweke tu hapa. Hii hakuna mwenye nakuza, hii ni yake. Hii ni yangu. Hey, sasa, lakini, ningepikia mtu wa nyama kwanza. Sasa juu nakuja nete nyama na nete nini mbili. Ugali, nitizo ugali ya watu tano. Najua mzani akikuja ugali ya watu tano na watu wawili. Akikula ya watu moja na nusu, mimi nikule ya watu tatu na nusu. Sasa, wacha nipikie mtu wa nyama. Nikujipanga. Hii maneno nikujipanga tu. Sasa akifika ni kila kitu iko sawa. Yes. Hello. Wewe ni yule jamaa ya nyama wa Karisi? Oh. Aya, fanya hivi. Choma mzuri nyama. Usichome nyama ya mbuzi. Na usichome nyama ya binadamu, choma nyama ya ng'ombe. Ulete kilo tatu na uweke na kachumbari na usisahau ojuru. Unajua ojuri? Usisahau hiyo. Na uweke vizuri. Nikikumbuka kitu kingine sinaenda kupigia tu, pia unaweza ongezea hapo juu. Okay, sawa. Please. Be very quick. You know, I'm going somewhere. Yes, thank you. Okay. My is a London. Sasa. Leo ni leo. Atajua juu. Yeah. Ananisikianga tu kwa TV. Anasikianga tu watu. Watu saa zingine wanakanga hata mwaka moja kama wajaona. Yeah. Huh? Na sasa inaenda. Sasa. Jipange. Anita wangu. Mwa milele. Mili katosa kuhi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nimekaa, wacha niweke ikuwe 9. Sasa, nikipiga 6 nipumzike. Lafu tena 3, nikifuatana hiyo ni 9. Hii inawezekana, si hata Manchester walipiganga Aston Villa 9. Na ile ilikuwa 90 minutes, na hii inaenda hata 3 hours. Kwa hivyo hii inawezekana. Sasa hii, niweke tu hapa, nitaona kama naweza ongeza. Hii sasa inaitwa kuongeza nguvu ya mwanaume. Kuongeza nguvu. Ha? Ukiwa. Atajua juu. Ai! Ida. Well.
Kidogo, kidogo tu. Kidogo tu. Nataka inichemuze haraka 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 haraka. Haraka haraka nianze kusweka, akifika hapa napata tu kama nimesweka, sasa ni kuoga tu na kuingia. Kuoga tu na kuingia. Kidogo tu. Leo ni leo. Asemaye kesho ni mwoga. Fica lá. Alô? Yes. Hey. My name is Ed. Hey. Baby, umefika wapi? Ai! Kwani hiyo gari mguu yake inazunguka kirudi nyuma yapi? Sasa inasonga? Hey, okay, ukisuka straight. Ukisuka hapo straight. Ujaribu upite tu kidogo. Ukisapita kidogo, ubranch kwa hiyo mkono yako ya kusoto. Alafu uteremuke, utaona kona ingine hapo ya kwanza. Alafu kuna kona ya pili. Alafu kuna hiyo kona ya tatu hiyo refu. Higa hiyo kona. Alafu ukifika hapo, jipigie. Yes. Yes, honey. I love you. I love you like no one else. Hey. Yes. My own leaf is in the leg. Okay, baby. Yes. Aya. Hata profesa amekulizia sana. Profesa? Sana. Profesa kwa wapi? Mingara bwana. Watu na pia. Ninaambiwa ng'ombe ni gonjwa. Mimi nafika nyumbani ng'ombe nakufa. Aya, si mimi nakunywa damu. Utaleta hata nyama? Mimi nakunywa damu, mimi nachinja watu nasherekea. Watu nakula yote. Sasa hivi wewe unafikia aina gani? Huwezi enda nyumbani na ukose kuleta nyama. Oh, kama wewe atuni ng'ombe wewe akuli akuli nyama. Wewe kuna ng'ombe? Hatutaishi hivyo. Ndio wewe. Wacha mambo mingi tuende tuone profesa atakiki tunapea hata kama iko lakini anafurahi sana kuona anafurahi amekuuliza sana amenuliza yani yako na masuri twende uone sikuja kwa pesa yako na pesa mingi na to mimi akitoka hapo atola alikuwa anakaa huko kwani hapo atola anafanya nini hapa hako na project hako na project hapa project nini mimi ajui kitu wewe unasema wewe tulia kuja tu uone profesa mimi akuja kuja. Yeah. Yeah. Ah sisi naenda. Ni hapa hapa ndio anakaa. Anakaa hapa. Hata ndio ile. Na sasa profesa angalia. Profesa anatoka juu na kuja hapa. Hadi alinunua kofia. Alinunua kofia. Profesa. Ah. Nimeleta yeye. Profesa. Ole. Eh, basi. Eh. Ndio hiyo. Eh, wewe narudi. Mimi narudi. Hata niambie leo na mimi sasa. Sasa. Umerudi? Hapana ndugu yangu. Weka toa hii. Unajua nini ndio bila? Na kuna nini proof? Tol. Uko salama? Kabisa. Iko sawa. Wewe ni mzuri. Umeleta Masai? Masai bwana. Wewe mpotea bwana.
Sasa hadi useme umeenda wapi? Sasa ndio mwanzo hii macho yako inaingia ingia hivi. Unaniona wewe naye na kiere. Sasa wewe unatumia mpira. Umepeleka wapi kitu ilikuwa hapa? Sasa hii professor anataka kucheza leo. Anachinja ng'ombe. Angalia. Sasa wewe unachinja ng'ombe. Umepeleka wapi kitu ilikuwa hapa ndani? Nimekunywa ni soda professor. Wewe unani amekwambia ni soda? Wacha kiere ere tol. Hii nani amekwambia ni soda? Sasa wewe kama hii ni nini professor? Ah hii inaitwa kinga. Mimi nakula. Wewe hizi chakula bwana. Nini nini? Mungu anjao. Sasa wewe unataka kukula hii mipira? Hii mpira. Professor. Wewe naye umekunywa nini? Nani amekunywa? Tano kwa. Kiarere ni ya nini? Kwani si kitu ni soda? Ukiingia kwa mtu kaa hapo chini, uambiwe karibu. Na ukiambiwa karibu haimaanishi uingie ukule. Karibu ni uingie ndani. Sasa wewe umeingia, wewe sasa hika mpira, nataka kula mpira. Wewe umesaa kunywa hata dawa yenye ilikuwa hapo juu hata ni nini? Wewe umesaa kunywa. Tano bwana. Utakuja kunipatia sida bwana. Sasa. Kwani hii ni dawa? Sasa ni hii ni dawa. Sasa hii ni dawa. Angalia macho. Angalia macho sasa. Haya. Sasa angalia macho. Wewe na huwa tono. Na huwa tono aje amekuja kunywa hata hujui kama unakunywa sumu. Sawa gani? Hii inatibu nini? Niliweka. Professor. Sasa angalia hii sida. Tolu unanipeanga sida. Unanipeanga sida, Tolu. 20 minutes later. Sasa tutakutolea hapi msana sahi. Tutakutolea hapi msana sahi. Tolu. Sasa hii. Sisi anasaidia hii kijana aje. Aje sasa. Mimi nakwambianga hii kijana. Akaji pole pole. Hei chusi naambia wewe. Hii kijana si mtu mzuri. Professor. Yeye anakunywa kitu. Sasa nikusaidia aje? Nisaidie kwa hiyo shimo basi. Professor, nisaidie hapo. Sasa mimi nakaa msana hapo. Sasa huyu anakaa msana wa Masai. Professor, tafutie mtu msana hapa nje. Yeye nitafute ni mtafutie wapi? Aende Koinange. Panda gari aende Koinange. Wewe alikuwa anakunywa dawa ya nini? Mimi niko na msana yangu nakuja. Letea hii msana yeye anapata. Nimeletea msana yangu. Mimi mwenyewe nimekaa mwaka. Si yeye anakunywa dawa yako. Sasa hii kitu nimepanga nikiwa nimeona. Sasa mimi dawa inaweka hapa ni yangu nilikuwa najua msana inakuja. Professor, sasa ni yeye tena amenini? Sasa tena msana imekuwa kama hii ndio goreti. Ngoja. Sasa mimi niangalie kama hapa niapatie hela. Eh, kama wewe uko na dawa ya Masai? Ama wewe mpe. Ama mimi naletea ng'ombe. Yama niseme ng'ombe. Itaumia. Itaumia. Ona na kula. Nataka msana. Ai. Mimi sasa hii. Mimi nitakusaidia hapo. Tol. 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 Unapenda kukula na una kazi. Leza hauna. Lakini mdomo hapa. Ongeza kidogo. Mama, siongeze eh. Jiniongeze kidogo. Pea hii, pea. Kwani wewe ndio msana wangu alikuwa anakuja? Pea hii mpira. Yeye anataka msana. Yeye anatumia. Nataka msichana. Sasa mimi nigeuke msichana. Sasa patia tol ile mpira. Kirele ndio waje. Kirele ndio time utakufa. Wacha leo umeni. Wacha leo umesimamisha. Hakuna kelele ukienda kwa mtu wewe hivi. Fanya hivi. Yule anachinja ng'ombe hapa. Nataka kumua. Hata mimi anataka ng'ombe. Hata mimi anataka ng'ombe apate job. Ng'ombe kasaidia wewe. Sasa hivi utamletea ng'ombe. Eh. Sasa hii kitana, hii kitana iko na mwili mzuri. Ng'ombe ameitoa wapi? Hii kitana. Sasa wewe ni imekuja na hii kitana. Hii kitana bila yeye anatoa mimi huko malimia. Sasa yeye anakuja hapa ananiambia pia ndiye amekuleta. Na wewe ndio umemleta. Professor wewe. Mimi nataka kukuua tao wewe na Masai. Unataka kukuua. Ndio tupate nini kwako? Sasa nione. Sasa acha. A little longer than a few minutes later. Mira, tol.
Mara mingi unanikoseanga sana. Unataka kuniua. Sasa tunakuwa wende utusaidie na nini? Hata wewe uliende kuchukua dawa nyumbani. Wewe ni wewe. Wewe ndio unakuwa unatusaidia. Wewe na yako profesa, wewe na kunywa vitu za. Na mimi nakwambia wewe ni profesa. Hii kelele yako. Wewe unaniwekea dawa ya kuniua. Hata umekula kunywa vitu zenye hata hao kuwa umejipangia. Sasa sasa yule unanipatia kazi ngumu hapo sasa. Ona, yeye anasimama hadi yeye nararua ndio. Ona nararua acha kushika ndugu yangu. Sasa tunakusaidia na bado uko na mdomo mgumu. Nani alikuwa? Nani aliwaambia mumsaidie? Oh. Oh, hataki wacha sasa mimi na mtu si mzuri. Sasa sasa hii tena umeanza kuongea mbaya. Ona, ona. Ngine haikugani wewe unaleta hapa. Ona sasa wewe naenda. Ona sasa venye umemwangamoka hapa chini. Acha kushika. Unanishika na kuna gani? Wewe unanipiga sida. Sema funguka wewe. Wewe ndio. Wewe usishike mimi. Naenda kwenda dawa nyumbani hapo. Hello sweetie. Yes, umefika. Sasa sweetie, imagine tena siwezi manage. Si kuna mtu amekuwa nimepata emergency nyingine hapa. Mtu alikuwa anaumia. Eh, sasa imebidi nimkimbize. Niende nimtengeneze atengenezwe rudi normal. Si muda amegeuka tu akakuwa tu abnormal hapa abrupt. Nasema na abnormal na wewe nataka kujua. Sasa kinajiua hapa. Imagine mbele yangu. Na venye mimi ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu kumbe hujaendanga shule wewe. Haki asiwezi manage. Wewe ni professor Mania. I really love you but asiwezi. Haki next time baby. Nasaidia wewe. Najua nimekuhurt. Haya sawa. Haki. Sasa angalia vitu zenye unanifanyia. Mimi niko na mpango zangu, nilikuwa nimepanga siku yangu vizuri. Wewe unakuja hapa na maneno yako na kielele yako na pelepele yako, unakuja unakunywa vitu zenye si zako. Sasa hivi sasa mimi hata vitu vizuri. Sasa hivi sio leta fanya. Unaona? Na ni kitu nimepangia tu kwa mwaka mzima. Wewe unakuja hapa na kielele yako unaniletea shida. Umekunywa sasa hata siwezi. Masaa nipatie sati yangu. Wewe unakiri. Wewe unajua venye umeniharibia siku. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Yini gapi? Masa hii ni gapi? Yini gapi? Yini gapi? Na hii ni gapi? Tatu. Hizi zote ni gapi? Ni tisa. Sasa mtu akikutoa kwa bao tisa. Amuna ni ya mzuri na mimi. Yoni ya maniza nini? Na sasa wenda piga hii mtu. Masa hii wenda tuende bana. Mimi.